Alisomea alifu kidogo. Alifu, be, te, jim, aini, fei, kafu, againi, alhamdulillah, againi, mei, againi, fei, fei, kaf, kaf, lam, lam, mim, nuni, alam, la, alam ya lidi. Ndiyo Ustadhi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Uu hapa mkono. Sasa shehe. Ni vitu gani ambavyo Ustadhi hataki kuvifanya? Inatakiwa asizini. Ndiyo. Asiibe. Ndiyo. Asimfanyie mtu mabaya. Ndiyo, safi kabisa. Na pia kudhurura usiku asidhurure. Tabia zako hizo. Kwa hiyo inabidi uwa? Niache. Uache pombe Ustadhi hataki kunywa. Hataki kunywa Ustadhi hata siku moja. Punyeto? Haruhusi kupiga. Utaweza? Nitaweza, naweza. Kwa sababu nimeingia Uislamu, na nitaweza hivyo vitu, nitaweza. Inshallah. Nitaviweza kabisa. Sasa, talawe vipi? Talawe, nitasali. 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 Unasinzia? Yani tunaongea mambo ya maana unalala? Amina, silali. Hebu toa macho pale. Hebu ya fiogoshe. Aya, achi. Ustadhi umesema usizini. Kwa hiyo upo tayari kuachana na makulumbembe? Nipo tayari kuachana na makulumbembe na pia kwenda maklabu ya sio na maana sitaki. Sitaki kabisa. Mimi nakuombea shehe wangu ubadilike. Sawa, sawa. Ubadilike? Nabadilika, nabadilika kuanzia leo. Kwa sababu nimepewa kibagarashe na Ustadhi mwingine. Ustadhi nani? Ustadhi wangu. Hey. Ustadhi wangu Rasko. Ndiyo. Hey. Ndiyo. Sisi kuanzia leo ni nini? Ni mashe. Ni maustazi. Ni maustazi. Sisi hatutaki uzinzi. Hatunywi pombe kuanzia sasa. Tuna sema kwa lugha nyingine Ramadhani Karim. Safi kabisa, Ramadhani. Ramadhani Karim. Hicho ni Kiarabu, kwa Kiswahili sasa. Hicho ni Kiarabu. Ramadhani iende salama. Kwende kwa Kiswahili. Eh. Kuhu unaiyaga? Ramadhani itukute tuko salama. Na itukute hatuna matatizo yoyote kwa Ramadhani hii. Kitabun. Wa inna haza kitabun. Kiarabu sasa hicho. Na kufundisha sasa taratibu kwa sababu ushaingia kwenye huu Ustadhi. Na kuchapa Kiarabu. Wa inna haza kitabun. Maana yake ni nini? Ni kitabu. Kitabu kimefanya nini? Kitabu kimeharibiwa. Kimeloa. Kimeloa. Wa inna haza kitabu. Yaani kitabu kimeloa. Eh. Wa in sema mamnyamnyambigiji. Mamnyamnyambigiji. Toa sauti mamnyamnyambigiji. Mamnyamnyambigiji. Ustadhi anacheka au finuki? Hebu finuka. Mamnyamnyambigiji. Mamnyamnyambigiji. Ustadhi inamaanisha nini hapa? Unamaanisha embe. Embe limefanyaje? Limedondoka. Embe limedondoka. Kwenye nini? Kwenye mti. Mti ya aina gani? Muembe. Mkorosho. Mkorosho unadondosha? Maembe. Pumbavu. Mkorosho unadondosha korosho. Korosho. Kwa hiyo embe linadondoka kwenye nini? Kwenye mfenesi. Mfenesi. Kabisa unaitikia tu. Sasa si rahisi wewe kutekwa. Embe linadondoka kwenye mpera. Kwa sababu mapera yale maembe nayo. Maembe yalochangamka. Na mnyam nyam? Mbigiji. Mufrush. Manake nini?
mufurushi manake manake nku manake nkutembea mufurushi jini mufilisu manake manake jini mufilisu jini mufilisu jini mufurushi mufilisu mufilisu jini mufilisu manake nku jini mushlisu manake nkunywa chai. Nkunywa chai, safi. Sasa hii jini hapa inakujaje? Unajua kiarabu kigumu. Sijajua kwa Arabu wenyewe ameandika andikaje. Hii jini mufilisu. Kwamba kumbe nkunywa chai. Nkunywa chai ndio jini mufilisu. Jini mufilisu nkunywa chai kabisa. Sasa sisi inabidi tutafute mtu atufundishe kiarabu. Upo hapo? Nipo. Upo hapo? Nipo. Bila kufundishwa tutakuwa tunapotea. Sawa sawa kabisa. Hapo hujakosea hata. Alifu unaweza kusoma alifu. Alifu a hapo kipengele sasa. Kwenye alifu kipengele mno. Lakini unajua jua. Alifu. Lakini unajua jua alifu. Sijui hata ndugu wangu. Kwani kule chini sikuwa mnasoma madrasa nyi? Kule chini kwa mbuni. Sikuwa mnasoma madrasa? Tulikuwa tunasoma madrasa. Haa, nisomea alifu kidogo. Alifu, be, te, jim, aini, fei, kafu, againi, alhamdulillah, againi, mei, againi, fei, fei, kaf kaf lam lam mim nuni alam la alam yalidi wewe nimechanganya madawa. Umechanganya madawa, tumepigwa na kitu kizito. Sasa katika kitu ambacho utaki kuzingua ni kuichezea nini? Qurani. Qurani hapo unapotea hapo. Cheese unajifanya cheese ila sio cheese. Sasa ukijizilizia masuala ya Qurani unapotea kweli, unakuwa zombie. Kwa sababu mimi si mshee na wewe. Ah, wewe huwezi kuwa zombie. Sababu ni nini? Ni shee. Basi sawa. Kama Qurani ni yako. Hamna. Ile itakiwi iletewe masiara. Kuanzia kwenye kuongea kwenu mpaka ukiwa nayo. Yaani hivi tukisimama hivi ni mtaani kwenye maskani tutakiwi ongelee Qurani vibaya. Kwa lolote kwa chochote haifai. Na utapata dhambi kubwa. Kweli, kweli, kweli. Kwa kama hujui ni mtafute mtu anayefanyaje? Anayejua. Akufundi? Anifundishe. Ile haijatungwa na mtu. Ile imeshushwa, sawa? Sawa. Tuishie hapa hapa au unasemaje? Tuishie hapa hapa. Ni taarifa tu nzuri kwamba sasa Kingamuzi amekuwa Ustadhi Dombwilo. Ustadhi Dombwilo. Dombwilo. Dombwilo ni Kiswahili kwa Kiarabu. Dombwilo ni Kiswahili kwa Kiarabu. Kaf to distillan. Ya, kaf to distillan. Ya, umesemaje? Kaf to dal salam. Safi, Dombwilo ni Kiswahili kwa Kiarabu. Kaf to dal salam. Safi kabisa. Ulikuwa na mimi mwanzo mwisho Rasco Medi, bingwa vipero Tanzania nzima. I'm CEO wa michezo ya kujimwaga. Sikizo wananitaga wakuchili waku mimi na wakuteleza kama bami. Wasamba wana mambo wananitaga. Wananitaga hombo. Nikiwa na mwanangu faida nani? Kingamuzi aka Zombie Dish. Linalo yumba na linalo kaa sawa. Kwa kupoteza channel na kurudisha channel. Watazame pale. Sikuizi wanakuitaga wanakuita kipepsi. Wasamba wana mambo wanakuitaji. Wanamuita kinko. Kinko. Haa. Wasamba wana mambo kwa hile wanamuita kinko. Kinko. Eh. Wakumuitaga Kingamuzi aka Kingasti. Ukipenda muita kipepsi, wasamba sikuizi wana mambo wanamuita kinko. Kinko. Safi kabisa. Oyawe hizo. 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 Ah, si maustazi bwana. Maustazi wako hivyo. Nasema assalamu alaikum. Baba tu baba. Si maustazi bwana, tufanye.